Na taarifa yetu ya kwanza ambapo timu ya taifa Harambee Stars itakuwa mbioni kusaka ushindi wake wa kwanza kwenye michuano ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 itakayoandaliwa nchini Marekani na vile vile Mexico na nchini Canada. Timu hiyo imepoteza mechi yake ya kwanza chini ya kocha Engin Firat dhidi ya Gabon kwenye michuano hiyo, na usiku wa leo mwendo wa saa 4 usiku itakuwa na menyana na timu ya Seychelles ama ukipenda Seychelles katika taifa la Ivory Coast. Seychelles ilipoteza mechi yake ya kwanza mabao 6 bila jibu dhidi ya Ivory Coast. Game ya kwanza hatukuanza poa na result pia ikitufavor. But thanks God, hii ni marathon sio sprint, meaning tuna chance na ama chances zingine za kumake it better. So we have another chance tomorrow kucheza na Seychelles, na atuadharau, na pia sisi hatusemi sisi ni underdogs pia hiyo hapo hivyo. But tutapata kwa kiwanja, tutajaribu juu chini tupate 3 points. Hata kujua tutafunga ngapi, but tutajaribu juu chini tupate 3 points. Tutapambana vile tunaweza. First tunashukuru vile wamekuwa kitu support. Result is kuenda poa, of course wako wanasia vibaya, but makisha kesho tutapata 3 points. Hii ni kitu iko nasema hivi kwa sababu kulingana na preparation tumepiga, na especially leo hii ya jioni imekuwa poa. I think tuko ready kwa game ya kesho na tutapata result poa. Tedio kumu hapa wakizungumzia timu ya taifa.